Once again. Jamaa anaitwa Johnson na huyu mtoto anaitwa Pituni, mtoto wa Johnson. Hapa namlalamikia baba yake kwamba baba, kwa nini usibadilishe kazi? Kila siku uji na taji hapa. Babake akasema, "Hiyo kazi umenipatia wewe, hiyo kazi ninayofanya ndio inayotulisha mtoto wangu. Najua baba, kwani watoto wenzangu hali ya maisha yao imebadilika sana. Yaani wewe baba uko bado unafanya kazi kwa watu, wakati baba wa watoto wenzangu wanafanya kazi za kwao." Baba alimaindi kinyama hapa. Pituni anamwambia, "Baba, badilisha mazingira basi." Baba akamwambia, "Basi twende ukaone ninakofanyia kazi. Unafikiri nafanya kazi sehemu ya kishamba? Twende pamoja." "Sawa, jiandae twende." "Sawa baba, ila nilikuwa nakwambia tu badilishe kazi. Kwani kazi unayoifanya haikuingizii kipato kizuri?" Baba aliweza kumfokea mtoto wake, lakini mtoto akasema, "Haya, sawa, kwa sababu ni kazi yako. Twende nikaone ambapo unafanyia kazi." Ngome inatupeleka upande wa pili hapa, na hapa ndipo ambapo Johnson anafanyia kazi. Baada tu ya kufika hapa, Pitu akaanza kupiga kelele. Ingi anashangaa, "Huyu mtoto amepatwa na nini?" Mwambie Pitu, "Kaa kimya basi. Oya, njoo uone ninakolala basi." Pitu anasema, "Baba, haiwezekani. Mimi unanilaza kwenye jumba kile cha mbwa alafu unakuja kuishi hapa?" Baba anasema, "Unamaanisha nini mwanangu?" "Ah, mimi nakwambia hivi, mimi siwezi kuondoka hapa. Tutaishi hapa hapa mimi na wewe." Baba akamwambia, "Kwani mimi hapa nafanya kazi tu mwanangu. Siwezi kuishi na wewe hapa. Angalia mazingira jinsi yalivyo. Mimi naishi chumba kimoja tu huko na ni chumba cha nje, sio ndani huko." "Kama unanielewa mwanangu, shika hii pesa nenda kanunulie mahitaji ya kula wiki nzima mpaka nitakaporudi likizo." "Baba, mimi nimekwambia siwezi kuondoka hapa na hapa mimi nimefika." Baba anamlazimisha mtoto wake atoke nje, lakini mtoto hamuelewi. Baba anakuambia, "Shika basi hii pesa ambayo itakusaidia katika mahitaji yako." "Nielewa Pitu." Pitu akasema, "Baba, mimi nakwambia hapa siondoki. Lazima nikae na wewe hapa hapa." Johnson akamwambia, "Nenda bwana." Akaanza kumfukuza mtoto. Okay, kamtoa mpaka nje ya geti huko. Huko akimsindikiza na maneno makali akimwambia, "Mwanangu, hii nyumba sio ya kwetu. Mimi nafanya kazi tu hapa." Pitu akasema, "Baba, usinifanyie hivyo. Naomba tuishi wote." Baba akaweza kumtimua mwanaye pale. Haikupita muda, bosi mwenye nyumba anafika nyumbani kwake, nje ya geti anashangaa kumuona mtoto. Na huyo mtoto akaanza kumuomba huyo mama msaada amsaidie. Kwa kweli Pitu alikuwa anaweza kujieleza, alijieleza maneno mengi mpaka huyo mama akamwambia, "Ingia kwenye gari, twende tukazungumzie ndani huko." Huyu dada anaitwa Bella. Akaanza kumuliza maswali, "Na hapo nje unafanya nini?" "Ah, hapa." Pitu akaanza kujieleza, "Madam, ni kwamba mimi ni mtoto yatima. Nimeteswa sana huko nilikotoka, nilikuwa nafanya kazi za ndani. Na sasa sina mwelekeo wote. Na hapa nipo tayari kufariki, maana nimechoka na maisha haya. Kila anayemwomba msaada, kwani anizingatii kabisa?" Bela maneno anamuingia kichwani. Pitu aliweza kujieleza mpaka Bela maneno yote akamuingia kichwani. Akasema hivi, "Unajua babangu mzazi, yani namkumbuka sana. Na marehemu mamangu namkumbuka sana. Wote walifariki wakaniacha mimi mdogo na nilikuwa sina upande wa kuegemea kabisa. Kila sehemu nilikoenda walinifukuza na mali zote zinyang'anywa na ndugu na mpaka sasa sielewi ninaishije. Niko tayari kwa ajili ya kufa." Bela baada ya kumsikiliza huyu mtoto basi akaanza kumtuliza pale. Akamwambia kwamba uwezo kafariki kwa sababu ya maisha, sawa. Tulia mtoto mzuri. Mimi niko hapa kwa ajili yako na ndio maana nimekuruhusu hapa." Basi bwana, haikupita muda akaanza kumuita mfanyakazi wake wa ndani. Anamuita, "Where is boy?" "Basi bwana, tulia, sawa. Mchizi hapa hana habari. Anafika hapa anashangaa kumuona mtoto wake. Anashtuka. Anauliza, "Huyo ni nani? Mbona umemleta huyu mtoto huyu madam?" Anasema, "Kwani unaniuliza hivi? Kwani unamfahamu huyu mtoto? Ukalete chakula kwa ajili ya huyu mtoto." "Haya bwana." Jamaa anashangaa tu hapa. Anashangaa, "Hii nini? Mbona siamini? Huyu mtoto amekuja kufanya nini?" "Oya, anakuambia hivi, hebu niletee chakula bwana. Niandalie hapo kwa ajili ya mtoto apate chakula kizuri." "Basi bwana." Dingi akasema, "Sawa, ngoja niende." Bela atambui kama huyu ni baba wa huyu mtoto. Mtoto aliweza kutunga uongo hapa. Huku Pitu analia tu na Bela anamwambia kwamba afanye haraka maana huyu mtoto ana njaa. Mchizi akawa anauliza, "Madam, huyu mtoto umemtolea wapi? Kwa nini umemleta huko ndani?" "Eti madam, lakini mimi siwezi kwenda kuandalia chakula kwa ajili ya huyu mtoto." "Oya we, unataka kazi au utaki? Hebu nimekuambia leta chakula." "Ah madam, siwezi kuleta chakula kwa ajili ya huyu mtoto." "Ah, sasa kama utaki kuleta chakula kwa ajili ya huyu mtoto, takufukuza huko ndani." Mchizi kabidi akubaliane na hali tu, akaenda kuandaa chakula kwa ajili ya huyu mtoto. Okay. Hapa Pitu anakuja kuoneshwa chumba cha kulala. Na hapa Bela akaanza kumuliza maswali. "Wewe unaitwa jina nani?" "Mimi naitwa Sofia." "Ah, unaitwa Sofia. Ah, I see. Sasa wewe utalala hapa, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini mbona kama una mawazo sana?" "Ah, amna madam, sina mawazo. Ila tu ninayo furaha maana Mungu wangu anajibu maombi na nashukuru sana kwa kunikubalia kuishi hapa. Nitafanya kazi yoyote ile unayoitaka." Bela akamwambia, "Wewe usijali, kwani mimi namfanya kazi wangu. Kila kitu anafanya yeye." "Haya, ninashukuru sana mama." Hapa Pitu kadanganya jina, anaitwa Sofia. Na sasa tunaanza kumuita Sofia. Sofia akawa anawaza anasema, "Sasa wewe mdingi ndakunyoosha. Yaani umeweza kunifukuza hapa na mwenye nyumba amenikubalia. Ona sasa, naenda kuwa na maisha mazuri sasa. Naanza kutamba kwenye huu mjengo ambao wewe unafanyia kazi. Mimi mnanilaza kwenye kile kijumba kibovu, wewe unakuja kulala kwenye jumba zuri ile." Okay, mzigo unatoleta asubuhi mapema hapa. Tunamuona hapa Pitu anakula chakula hatari, nyama na bugia nzima nzima. Bela anashangaa tu mtoto jinsi anavyokula. Wakati huo dingi naye anaingia hapa kwa ajili ya kuleta msosi. Basi bwana, hapa Sofia anasema,
akasema, we mzee, ebu naomba unipatie juisi ya kutosha. Okay, hapa Bela anamsikitikia tu mtoto. Mtoto akaanza kuongea kwamba mimi babangu nilikuwa nampenda, alishakufa kitambo. Kwa hiyo namkumbuka sana. Hapa napokula nyama namkumbuka sana babangu. Wakati huo mzee naye anasikiliza maneno kutoka kwa Pitu ambaye ni mtoto wake. Anashangaa, babangu mimi mbona mimi ndo babake? Kwani anasema babake alikufa? Basi bwana mzee ajui chochote kile. Mwisho wa siku mzee mpaka anataka adondoshi hapa chakula. Bela anasema, una shida gani wewe? Jamaa hapa anasema, sina shida yoyote, naomba unisamehe tu madam. Sofia analia kinyama. Anasema, huwa nikimwona babangu huwa mkumbuka sana kwenye picha. Tangu amenitoka ni miaka mingi sana. Sasa mzee anashangaa, mimi nimekufa, kuna mimi niko hai? Mzee anashangaa tu pale. Huku nako Bela anamnyamazisha mtoto anyamazi. Masa tu, kwani haina shida? Wangapi wamepoteza baba hao lakini mpaka leo wanaishi? Wewe usijali mtoto, sawa? Basi bwana mzee anazidi kuhudumia hapa, mwisho wa siku anajichenga. Huku akigeuza macho na kumsikiliza madamu nini anakitaka, madamu anasema, mletee maji ya kunywa huyu, maana inaonekana wazi ama haja hajayapenda. Johnson alivyoelekea jikoni akawa anajiuliza, imekuaje huyu mtoto amekuwa na nani ambaye mleta hapa na kwa nini amekuwa hivi? Mbona sielewi kinachoendelea? Huyu mtoto wangu sielewi. Nilimpa pesa aende kule kwenye nyumba tunayoishi lakini yeye yupo. Okay, upande wa pili hapa tunamwona udada. Udada anaitwa Dola na Dola leo alikuja kumwambia, I say, pole sana kwa kupoteza notisi zako za kazini. Huyu Bela kwani amepoteza notisi za kazini ambazo alikwenda kuomba kazi na sasa hawezi tena kupata kazi kwa sababu kila kitu kipo kwenye zile notisi, na anamwambia nimepoteza kitu cha muhimu na sielewi nitafanya nini. Lakini hapa Dola akawa anamuuliza, huyu hapo ni nani na huyu mtoto umemtoa wapi? Basi bwana Bela akaanza kumwambia, huyu mtoto nimemokota hapo nje wakati naingia jana hapa na anaitwa Sofia. Bwana akamwambia, Sofia pisha mara moja tuongee hapo. Eh, we unajui hii ni hatari, umeenda kulipoti polisi kwamba mtoto umemokota, unajua sasa hivi ni hatari. Bela akasema, wewe subiri kwanza bwana, unajua Dola, huyu mtoto nimeweza kumripoti, kuna rafiki yangu kule ni afisa na nimemtumia picha, ameweza kutangaza hakuna mzazi yote aliyekuja kwamba amepoteza mtoto wake. Kumbuka kabisa kwamba mzazi wake yuko naye hapa hapa, kwa hiyo hata wakiposti yuko picha hakuna mzazi ambaye atakuja hapa kwamba amempoteza mtoto wake. Basi bwana Dola akamwambia, uwe mwangalifu sana. Haya, wakaendelea kupiga stories za kazini. Bela akamwambia, ndio hivyo, notice nimepoteza na kazi sasa sina. Hapa bidara akaendelea kumtia moyo tu kwamba, rafiki yangu usijali tu, basi ngoja mimi niingie zangu hivi, kila kitu kitakuwa poa najua. Usiku ulipofika tunamwona Bela hapa akiwa chumbani kwa Sofia na akana muuliza, Sofia, hizi nywele zako nitakiwa badilishe na nguo nikakununulie. Lakini hapa Sofia akasema, nashukuru sana mamangu. Huyu mama ana mtoto hata mmoja na amemfanya Sofia kama mtoto wake. Hapa Sofia akamuuliza, vipi kuhusu notes ulizokuwa unazizungumzia? Bela akanacheka tu akasema, hizo notes kwani ikizipata nitaweza kupata pesa nyingi sana, nitalipwa mshahara wangu. Basi hapa Sofia akanasema kwamba, madam, nitakiwa tumombe Mungu. Akaanza kupiga injili hapa akasema, hizo notes siku ya kesho zitaonekana mapema, wewe usijali, kwani Mungu wangu anajibu maombi. Hapa Bela akasema, kweli? Basi bwana Sofia akasema, ndio hivyo, hizo notes lazima zionekane tu, kwani mimi namomba Mungu hapa kurejeshe notes zako mapema. Akamwambia, hizo notes ni za muhimu sana, na zikirejea mimi naenda kuwa tajiri, naenda kupata kazi nzuri. Hapa mtoto akasema, sawa, nitakuombea usiku wa leo, sitolala kwa ajili yako wewe. Mungu wangu mimi namwamini, huyu Mungu aliyenileta hapa na ndio huyu ataleta notes zako. Basi madamu akasikiliza tu, mtoto akamaliza kupiga maombi, kisha madamu akajichenga hapa. Ngoma inatuleta asubuhi mapema hapa, tunamwona madam Bela akiwa na usingizi lakini simu yake ikawa inaita hapa. Message kibao zimeingia, madamu akawa amezisikilizia tu, ikabidi aokote simu. Anaokota simu anatazama hii message ya nini. Basi bwana kwa sababu ana uchovu akawa mvivu kuisoma hiyo message. Ile kusoma message ni zile notisi zake ambazo zilikuwa zimepotea. Aamini kabisa na tayari ameingiziwa pesa za kutosha na pia amepata kazi na kuanzia siku ya kesho aanze kuelekea kazini. Haamini kwamba ni yule mtoto, yani mtoto amenifanyia maombi. Aamini kilichotokea. Basi bwana ikabidi akimbie moja kwa moja chumbani kwa Sofia. Alipofika chumbani kwa Sofia akaanza kumuonesha kwamba, mwanangu, kwa kweli maombi yako yanafanya kazi. Mungu wako anajibu. Tayari nimepata kazi na notisi zile nimezipata na pesa nimeingiziwa. Hapa Sofia masifa tu yamemjaa. Akaanza kuongea pale. Ananena hadi kwa lugha. Oh, shikalaba shikalaba. Mungu wangu asante. Aliweza kunena lakini madamu akamwambia, sasa kuanzia leo matatizo yako yote yameisha. Mimi nitakuwa mama yako na nitakulea vizuri, sawa? Chochote tunachokitaka humu ndani nitakupatia, sawa? Mimi naondoka lakini nitaenda kununulia pamba kali na hizo nywele zako utabadilisha. Basi bwana kana mkumbatia pale kumshukuru Sofia kwa kumpigia maombi na kupata kazi na pesa. Haya, leo hii hapa asubuhi mapema madamu anaenda kupata kazi huko. Kwa nyuma huko kuna baba yake huyo hapa. Babake anashangaa tu, mtoto mbona kama anangeekewa.
kuelewa. Huyu mtoto imekuwaje amekuwa mtoto wa bosi wangu tena wakati ni mtoto wangu? Mara tu madam baada ya kuondoka, mzee kabidi leo ndo ameonana naye kabisa. Amwambia huyu mtoto una akili wewe? Oya pitu, huyu pitu anasema mimi sio pitu, mimi ni Sofia. Huyu ni pitu, wewe sio mwanangu wewe. Sasa kwa nini umekuja hapa kuniharibia kazi? Na nani amekuleta hapa? Basi mndani kawa vurugu tu. Pitu anasema mimi sija kuharibia kazi baba. Mimi nimekuja hapa kufanya kazi maana wewe unataka untelekeze mimi kwenye kijumba kibovu. Oya sikiliza, umndani ondoka. Baba akawa na mind mtoto wake umndani aondoke. Lakini mtoto akasema baba, mimi siwezi kuondoka umndani. Maisha mazuri hivi niondoke kiraisi? Wewe unafikiri mimi napenda kuishi maisha mabaya yale? Haya angalia, nguo zenyewe ulikuwa unaninunulia mabwanga tu, mashati. Alafu mimi mtoto wa kike sijaiva hata sketi. Oya, wewe mtoto nimekuambia acha kunijibu hivi, unanijibu mimi? Basi bwana, umndani vurugu zilitokea hatari. Baada siku moja kupita, tunamwona Pitu ambaye ndio Sofia hapa. Nywele tayari ameshatengenezwa na huyu Bella tayari amemnunulia nguo. Mzee wake anashangaa tu. Huyu mtoto mbona kama ngekewa, inakuaje? Mtoto ni kukatika tu hapo mauno maana maisha tayari ameshayapatia. Mzee aamini mpaka nataka dondoshe chakula. Du, mambo gani haya? Huku nako Bella anamwambia kwamba hizi nguo ni mwanzo tu na tutaenda supermarket huko ndakununulia vitu vizuri ambavyo unavitaka. Haya bwana, Dingi anashangaa tu huku Johnson. Haelewi kinachoendelea. Sofia anamwambia, "Mama, kweli umenionyeshea upendo. Tangu nilikuwa na wazazi wangu wazima, hajaninunuliaga nguo kama hizi. Wewe ni mzazi wangu na kupenda sana." Basi bwana, hapa Sofia akawa anamwaga masifa tu kwa huyu Madam Bella. Usiku nao ulipoingia, tunamwona Bella akiwa na mawazo juu ya yule mtoto. Ni kwamba yule mtoto yani anajua kuomba mpaka maombi yake yanajibiwa. Mawazo yalikuwa mengi sana. Asubuhi kumepambazuka, tunamwona hapa Bella akiwa anamwaga huyu Pitu ambaye ndio Sofia, anamwambia, "Sofia, kila kitu unachokitaka mwanangu, mimi nitakununulia tu." Wakati huo huo naye mzee anashangaa, yani anashtuka kinyama kwa upendo ambao huyu mama anamuonyeshia mtoto wake. Bella anasema, "Wewe unashtuka nini? Sasa sikiliza, kila kitu ambacho mtoto huyo anataka, hakikisha unamwandalia na chakula anachokitaka hakikisha unampatia." Anauliza, "Huyu mtoto?" "Ndio, huyu mtoto. Kwani mimi nazungumza mtoto yupi?" "Oya mtoto wangu twenzao." Dingi macho yamemtoka balaa. Amini kile ambacho kitendo kimetokea kwa huyu mtoto. Yeye anashangaa tu. Johnson, hivi amini amini nini ambacho kinaendelea na nani ambaye amemwezesha huyu mtoto mpaka kuingia huko ndani? Anajiuliza maswali lakini hapati majibu. Huu jamani mfanyakazi wa hapa, yani ni houseboy. Wakati wako sebuleni wanapiga story, hapa Bella akawa amepata simu. Na hiyo simu aliambiwa kwamba aende kazini. Na akana mwaga hapa Sofia, anamwambia, "Sofia, tutaonana baadaye." Sofia akamwambia, "Kwa kweli huwa nakukumbuka sana. Hususan ukienda kwa kazini, huwa mimi hapa sipati la kabisa kwa sababu huyu mfanyakazi wako hanisikilizi hata kitu kimoja anachokitaka." Sofia akawa anamchungia baba yake kwamba akiondoka huwa yeye amsikilizi. Kila anachokitaka yani baba yake amtaki amtekelezei. Kwa hiyo anamchungia kwa usi wake hapa. Ikabidi Bella aanze kumtuliza na kumwambia, "Kile kitu kita kuwa sawa." Basi hapa Sofia akasema, "Sawa, nashukuru sana mama." Basi bwana, Bella ikabidi aokote simu, na hiyo simu ilikuwa ni ya bosi wake bwana. Akamwambia, "Oya, bosi wangu anapiga simu, ngoja kwanza niende mara moja kazini." Akasepa zake. Ile mida ya mchana tunamwona baba yake akiwa anaendelea kufanya usafi hapa, yana yuko busy. Haoni kama hata kama kuna mtoto hapa, yupo anaendelea kufanya usafi. Mtoto anashangaa na uliza, "Oya, mambo gani haya? Wewe usimuona mimi nimekaa hapa?" Anamwambia, "Kwani mimi ni kazi yangu, kwa hiyo niache nifanye kazi, sawa?" Na hii mida tayari madam amesharudi kutoka kazini. Mtoto akasema, "Wewe hebu nitee juice pale na niandalie chakula mara moja." Mzee anajifanya kama hajasikia vile. "Anazungumza na wewe, wewe mfanya kazi. Kaleti juice pamoja na chakula, sawa?" Hapa Johnson anaendelea kupiga usafi tu. Anasema, "Wewe, si unazungumza na wewe? Wewe mfanya kazi. Wewe mfanya kazi." Johnson anasikia tu, anasema, "Unazungumza na mimi? Afu mtoto nitakupiga, sawa? Hebu acha kuniita mimi mfanya kazi baba yako. Una akili wewe?" Akaanza kumpiga za uso. Akasema, "Nitamuita mama hapa." "Muite mama kivipi?" "Nitamuita mama, nipige kelele." "Eh, muite huyo mama yako. Afu sikiliza, acha kunizalilisha mimi baba yako ujue." Tunakamwambia, "Alafu sikiliza, muda mwingine ukinitea utani wakati nipo kazini nitakupiga." Basi bwana, Sofia akasema, "Nitapiga kelele nimuite mama." "Sawa." Mzee ikawa ngumu kumuelewa huyu mtoto. Basi bwana, hapa Sofia akapiga kelele, "Mama, mama, njoo mara moja." Hapa jamaa akajifanya anafanya usafi vile. "He, madamu anafika hapa. Haya bwana, tukutane sehemu ya pili kwenye huu mzigo unaitwa houseboy." Nini ambacho kiliendelea? Baada ya kumuona huyu jamaa anamzalilisha mtoto wake, wewe unafikia atamfanya nini huyu jamaa hapa? Na anavyompenda huyu mtoto, yani anampenda kuliko kitu chochote kile. "Eh bwana, hey, call me DJ Panado, zera kutuliza maumivu." In case kama hujasubscribe channel hii, basi bonyeza button iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha turn notification ili kuwa kwanza kupata recap zetu. Mimi naitwa DJ Panado, zera kutuliza maumivu. Chao.